I'm the founder member of ODM. Go and count. Ukianza kuhisabu wale wa kumi ya kwanza, mimi niko. Na hakuna mtu katika hii taifa amepitia mitihani ya kisiasa, hasusan kwa sababu ya kusimama imara na ODM, hasusan kwa sababu ya kusimama imara na Raila Odinga, kunishinda. I challenge anybody. Mtu waje hapa. Aseme nani alokoswa risasi hapa? Nani alofungua biashara hapa? Nani alofinywa hapa mambo ya elimu na mambo mengine? Nani? And then you can tell me where has Joho been? Ikiwa baba atakwenda awe mwenyekiti kule, basi kijana wetu pia naye apate nafasi ya kuongoza chama au namna gani jamani? Ama nyinyi mtaka sasa ikiwa leo tutamwacha ndugu yetu, na nimesikia hapa mheshimiwa Bezimba kitaja moja mbili, itakuwa pia sisi tutafanya makosa ndugu zangu. Manake huyu bwana kwa mazuri kwa mabaya yuko na sisi. Lakini governor naye atakwambia pia usipotee sana.